na Watanzania walio kwenye vyama vingine, kama wao kwanza waweke tume huru, waweke mifumo inayowaruhusu watendaji wa serikali wasijiingize kwenye kutetea. Kwa mfano huyo mkuu wa mkoa wa Arusha, vitu anavyovifanya si wazi kabisa kwamba yuko pale kwa kutetea chama tawala. Sasa katika mazingira kama wewe unasema eti unasema si kimeridhiwa bwana, kimeridhiwa, chama kimetawala miaka 50, watendaji wa serikali wanafikiri kipo tu milele, polisi wanafikiri kwamba yani mtu aliye kwenye upinzani ni mtu wa vurugu, mtu akiandamana na afikiriwa kwamba anataka kuleta vurugu. Sasa katika mazingira kama yale, ukizungumza hivyo Uingereza kwamba chama kimeendelea kuchaguliwa, sawa. Ukisema hivyo Marekani, sawa. Lakini unasema hivyo kwa Tanzania, tumetoka kwenye chama kimoja, tunajaribu kujifunza kuwa na vyama vingi na ushindani bila kuuana, bila kwa upendo. Sasa wewe unaniambia mimi nifanye kazi hiyo ya kuambia Watanzania kwamba waendelee kuwachagua hicho chama cha mapinduzi kwa sababu kina ridhaa yao. Mimi nasema hivi, wanachama wa chama cha mapinduzi wao na mapenzi na nchi yao. Yaani hata wewe ukipita mtaani, si unaona watu wamechoka, yani wanataka mabadiliko. Sasa wewe unang'ang'ania tu kwamba yani eti watu wanataka hiki chama kiendelee. Sawa? Kama ni kweli, basi weka tume ya uchaguzi huru. Kwa hiyo basi waelimishe polisi na vyombo vya habari na television na radio zitoe usawa tu katika katika ushindani huu. Lakini tunajua hii haitokei. Kwa hiyo ninachosema kwa ndugu yangu, na mimi nakubali, tuhubiri umoja, tuhubiri upendo, lakini tuhubiri mifumo ya utawala, tuhubiri mifumo ya siasa inayoweza ikakuhakikishia kwamba utakuwa na upendo. Ukiwa na mifumo ya kigandamizi, ukiwa ni mifumo ambayo inanyima haki watu, huwezi kuwa na upendo. Yani hata upende tu, yani utakuwa ni ndoto za alinacha tu. Sasa nimalizie kwa kuzungumzia hilo swala la mawili yale waliozungumza, swala la mitihani. Yaani mitihani haitasaishwa upya. Eti kiwango kinachochukuliwa kwamba mtu ameshinda kilikuwa kimepandishwa kulingana na wenzetu katika sehemu hii ya dunia. Sasa eti serikali inaagiza kiteremshwe kwa sababu eti watu hawakuwa wametayarishwa kushinda kwa kiwango ambacho ndio watu wote kwenye sehemu hii ya dunia wanashinda. Yaani kama kiwango cha kushinda kwenye sehemu hii cha dunia ni 40, eti kwa sababu sasa ghafla tulisema, sisi tulikuwa huko nyuma tunasema 30, tukikipandisha kikaja kwenye 40, eti sasa ndio tupate matokeo yatakayotupatia nafasi ya kusema kule ufaulu kushuka kumerudishwa kwenye hali yake. Tunajihurumia sisi wenyewe kweli? Yani mtu anayetuangalia hivi anasema hao watu wanajihurumia hawa. Sisi tunataka kuingia, tumeridhia kuingia kwenye soko la pamoja na Afrika Mashariki. Wenzetu wote wako kwenye ushindi wa max 40 ndio ushindi. Sasa sisi tunasema bwana, kwa sababu kwa kupandisha hapo kwenye 40 tukaonekana kwamba ufaulu umeshuka, kusudi tujifurahishe kwamba ufaulu haujashuka, tuteremshe iwe 30. Yani, sisi tunajihurumia kweli? Yani tunajidharau wenyewe kiakili. Yani maana tunasema yani tunataka kujidanganya yani. Yani kujidanganya ni jambo la busara sana. Yani sisi wenyewe tunajua kwamba yani hawa wamefeli. Yani tutafute njia ya kuwapatia nafasi waliofeli wafanye mitihani ya ziada, na wengine walishaanza. Sasa serikali inatafuta kwamba sisi badala ya kuelekeza mawazo yetu kwenye kuboresha kuwalipa walimu vizuri. Nasikia walimu akimaliza chuo kikuu, mwalimu wa sekondari aliyemaliza chuo kikuu, akimaliza tu chuo kikuu akaenda kufanya kazi, analipwa, anaanzia mshahara wa 400. Lakini mtu aliyemaliza kidato cha 4 akasoma miaka 3 ya unesi anaanzia kwenye 600. Na yenyewe hiyo imetokana na mapambano yale yaliyotokea, jamaa mmoja akapigwa anaitwa Ulimboka Mimi hiyo ndio ilipandishwa hapo. Sasa mimi najiuliza, hivi kweli? Yaani hatujui hiyo kwamba ndio yale tuelekeze mawazo yetu huko. Na ndio maana hiyo msikilizaji mmoja, sio mtazamaji, alisema tume yenyewe iliyopewa kazi hii eti imetoa matokeo ya uchambuzi wake, ya uchunguzi wake wa awali bila maandishi ambayo yalizungu ya, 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 ya,
tumepewa wote tuzungumze eti kwa wa serikali alafu baraza la mawaziri likaridhia kuyatekeleza bila kuwa yametolewa rasmi kwa serikali yenyewe iliyowatuma. Sasa jamani, yani kitu kama hivi ndio wakati mwingine mimi nikisema hivi watu wanasema huyu ni mpinzani wa serikali. Jamani, mimi ndio mpenzi wa serikali, yani najaribu kuisaidia serikali isifanye maajabu kama haya, kwa sababu maajabu kama haya hayaisaidii. Yani ya, mtu mwenye akili anashangaa hii serikali vipi? Yani baraza la mawaziri walikaa walizungumza au waliambiwa wakasema ndio? Yani ina maana kwenye ngazi ya baraza la mawaziri kumbe na huko kuna ndio. Yani bila kumsaidia, yani watu wamewekwa kwenye baraza la mawaziri, wamewekwa kwenye baraza la mawaziri wanaapa kiapo kumsaidia rais. Yani wengine wanaingia mle, akija mtu akasema tupitishe hii, yani baada ya kumpa kumsaidia, yani wanakaa kimya. Yani eti ndio kumsaidia, yani ukaa kimya kusudi usije ukapoteza kazi, ndio kumsaidia rais hiyo? Yani unaapa kumsaidia rais kwa kukaa kimya, hata ambapo ungemsaidia, you know. Na mtu mmoja ameulizwa kwenye kipindi kimoja cha daladala, anasema mimi nafikiri bwana wale walioshindwa wange serikali ingefanya hivi, ingeweza kasema katika kuchagua watu kwenda kwenye taasisi mbalimbali kama viwango vya ushindi vilikuwa vinawekwa juu zaidi, huko ndio viteremshwe, alafu wapewe masomo maalum wakati wanaenda, lakini sio utangaze upya matokeo. Yani unatangaza upya matokeo ili nini? Kwa sababu yani wewe mwenyewe ndio, yani mtu, yani serikali yenyewe ndio inachukua wengi wanaotoka kwenye primary, amini sekondari, kuingia kwenye vyuo vyake, si ndio bwana? Okay, kwa hiyo yani kwa nini baada ya kupoteza muda kutangaza matokeo mengine, kwa nini usiseme kwamba yani wale wote ambao kama kiwango cha ushindi cha division 3 au 4 ndio tulikuwa tunampeleka UNESCO, sasa tutachukua hata na hiyo aliyepata division 0. Sawa? So, kwa sababu sasa hata ukibadilisha hii sitakuwa ni matokeo yale yale, si unatafuta kusudi aweze kumchukua, si ndio? Sasa ungeweza kumchukua tu. Yaani lakini ukamchukua ukiwa unajua ameshindwa, umpe masomo ya ziada, umpe kitu cha kumsaidia afike kwenye wale ambapo baada ya kupandisha uwigo wa kupasi kuna watu walipasi. Sasa wale ndio tuwaenzi. Sasa hivi wale ndio tumeweka kwenye wasiwasi kwamba matokeo haya sijui nitabaki hapa hapa. Sasa yani wale walioshinda kwa mfumo huo mpya, hao ndio sasa tumeweka kwenye wasiwasi. Nasikia serikali sasa hivi imesema hata na wale waliokuwa wameshachukuliwa kwenye shule binafsi za sekondari za kidato cha 5 na cha 6, eti serikali inasema wamechukuliwaje wakati matokeo hayajatokea, yani yale yasiyamefutwa. Sasa hii ndio nini sasa? Kwa hiyo ndio nasema kwa hilo inafikiri serikali imeshatangaza, kwa hiyo mimi sina lolote la kusema ila ni kwamba ni matendo kama haya ya serikali ya kutoshauriana na kutongoja, kutovumilia kupata ripoti na kutafuta kubadilisha mwelekeo wa mazungumzo kama kadiri tunavyoelekea kwenye bajeti ya elimu. Kwa sababu hiyo itapunguza mazungumzo kwenye bajeti ya elimu itakayosomwa wiki ijayo, sijui yani yataondolewa kwenye kuzungumza juu ya kuwekeza kwenye elimu, kuwekeza kwenye mishahara ya walimu. Kwa hiyo sasa yataingizwa kwenye nini? Yataingizwa kwenye mabishano juu ya matokeo yafutwe yasifutwe. Na mwisho hilo la udini na matukio ya Arusha na nini, mimi nafikiri ni hapo vile vile ninaposisitiza kwamba tusipojenga mfumo wa vyama kushindana na ikawa ni jambo la kawaida chama kimoja kuingia na hiki kikatoka, tusipojenga mfumo wa siasa ambapo watu hawachukulii kuwa rais kama ni kufa na kupona, hiyo kama unavyoona hapa sasa hivi, sio bado, okay? Watu hawachukulii kwamba yani kuwa mbunge ni kitendo cha kufa na kupona, sio bado. Sasa ukishaweka siasa ikawa ndio uwezo wa kuishi na kunufaika, ni lazima uingie siasa, uwe mbunge, uwe diwani, uwe rais, kama unavyoona msururu mtwitiri wa watu wanatafuta kuwa rais kwenye chama kimoja tu, sio bado, okay? Amini no. Sasa ukishakuwa hivyo, udini utakusanywa mle lazima tu, kwa sababu watu watatumia udini, watatumia ukabila, watatumia ukanda, kwa sababu sasa kinyang'anyiro cha kuwa rais, kinyang'anyiro kwa kutawala kimefanywa sasa ni kinyang'anyiro cha kufa na kupona, na hilo lote linatokana na ukiritimba wa chama kimoja kuendelea kutawala miaka 50. Yaani hata kingekuwa kimejaa malaika tu,
nani laba, haitawezekana. Yani wenzetu si wajinga, nchi za magharibi ambazo zina utulivu wa afadhali. Wewe angalia Ugiriki juzi, sio bana? Walikuwa na mtafaruku mkubwa, lakini hawamegeki kutokana na uchumi. Hawamegeki kwa sababu wana vyama vya ushindani.